Serikali imewataka maafisa habari nchini kutumia teknolojia inayoendana na wakati na mazingira ili kuwafikishia wananchi habari sahihi na kwa wakati. Hayo yamebainishwa mapema hii leo Disemba 17 mwaka 2025 na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka katika ufunguzi wa kikao kazi cha siku 2 cha kitaifa cha Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais na maafisa habari wa serikali kilichoandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu, ambapo pia amewasihi maafisa hao kuepuka kutoa habari za kiongozi badala ya kutoa taarifa za serikali katika sekta husika, jambo ambalo si zuri kwa ujenzi wa taifa. Tutumie teknolojia ya habari inayoendana na wakati na mazingira ili kuwafikishia wananchi wengi taarifa na habari sahihi na kwa wakati. Wakati mwingine baadhi yenu mmejikita sana katika kutoa habari za viongozi wenu katika taasisi zenu badala ya kutoa habari za serikali katika sekta zenu. Nadhani sio wote, inawezekana wachache. Unakuwa kwenye taasisi, kazi yako wewe na bosi wako, kumbrandi bosi. Afadhali sasa bosi awe anafanya kazi za serikali, anafanya kazi za kuibrandi serikali. Inawezekana kuna cases chache unakuta labda watu wamejisahau. Kwa ni kazi ya afisa habari wa serikali kuhakikisha kwamba serikali kwanza, viongozi ndio wanafanya kazi za serikali. Kwa hiyo pia ni washauri wa serikali, nitazungumza mbele kidogo, washauri wa viongozi wenu katika masuala ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo usijikite kwenye kumbrand kiongozi ukasahau kwamba kiongozi anafanya kazi ya serikali. Sio wote, lakini kuna wengine ambao huwa wanajisahau. Aidha, Balozi Kusiluka amesema kuwa ni muhimu kujipanga vizuri katika kukabiliana na matumizi hasi ya teknolojia ya habari katika kuleta maendeleo na ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu wanahabari na washiriki, kikao kazi hiki kimekuja wakati mwafaka sana. Sote tutakubaliana kuwa tunaishi katika wakati ambao mawasiliano yametawaliwa na matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na pia tutakubaliana kuwa teknolojia ya habari imebadilika kwa kasi kubwa sana. Watanzania tumeshuhudia jinsi ambavyo teknolojia ya habari na mawasiliano inavyoweza kutumiwa na maadui kuhatarisha usalama wa nchi. Hivyo ni lazima kwetu sote, hususan kwenu nyinyi wataalamu wa habari na mawasiliano, kuhakikisha kuwa mnajipanga vizuri ili kuitumia teknolojia ya habari na mawasiliano vizuri ili kuleta maendeleo ya nchi yetu. Aidha, ni matarajio ya serikali kuwa mtajipanga vizuri kukabiliana na matumizi hasi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mnatarajiwa kuonesha mahiri wa juu kabisa katika tasnia yenu. Balozi Kusiluka amewataka pia maafisa habari nchini kutokuwa maripota wa matukio, badala yake kuwa maafisa wa habari na mawasiliano na kuwa na maudhui yenye kujenga taifa. Kunaimba mimi ni afisa habari, lakini Wizara ya Nishati huifahamu, sekta ya nishati huifahamu. Kwa hata hucommunicate vitu ambavyo vinatakiwa viwe communicated vizuri kwa wananchi kuhusu ile wizara. Au unatoka nishati unaenda labda madini au kilimo, unabaki na wanahabari wako, lakini huna interest ya kujua sekta. Kwa hiyo bila kuijua sekta ni sawa tu huna content, kwa sababu huwezi hizo content huna. Kama unazo uko very shallow, na kwa hiyo huwezi communicate effectively. Utabaki kuripoti alichosema mheshimiwa waziri, alichosema labda mkurugenzi fulani, alichosema nani, wewe unatoa press release. Hiyo sio kazi sidhani kama ndicho mlichosomea. Mlichosomea ni vehicle, ni kitendea kazi, lakini unatakiwa uwe na content ili uwe umekamilika. Kwa hiyo msiwe reporters wa matukio, muwe maafisa habari, muwe maafisa wa mawasiliano. Na mawasiliano ili yawe effective, lazima content iwe sawa na kuwe na two-way process.
unapeleka habari, inapokelewa, inatafasiriwa sawa sawa, na probably unapata feedback. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, Bakari Machumu, amesema kuwa serikali na maafisa habari zaidi ya 800 nchini, hivyo hakuna sababu ya kukosa taarifa zenye mlengo wa kujenga jamii za Kitanzania. Hivyo uwepo wa maafisa hao ni hatua muhimu katika kufikia malengo ya serikali katika kuwahudumia Watanzania. Afisa habari ni sehemu ya uongozi wa taasisi, ni mshauri wa kimkakati na ni daraja la heshima la kati ya serikali na wananchi, akiongozwa na utu na misingi ya 4R. Tunao maafisa habari takriban 800 nchi nzima. Hili ni jeshi kubwa kwa upande wa mawasiliano. Hatupashi kuwa na ukame wa simulizi za manufaa, miguso na tabasamu linaloachwa kwa makundi mbalimbali katika jamii ambayo kabla yalikuwa kwenye hali mbaya katika huduma za afya, elimu, maji salama, nishati na mapambano ya umaskini. Naye mshauri wa Rais habari na mawasiliano Ikulu, Mheshimiwa Tido Muhando, amesema matarajio ya serikali ni kubadilishana mawazo na kuisaidia serikali katika kuboresha ubora wa taarifa katika sekta mbalimbali za serikali. Matarajio yetu kwamba katika siku hizi mbili tutakapokutana hapa, ninyi na sisi tutaweza kutoa mawazo yaliyo sahihi na kufahamishana ili hatimaye tuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika azma kubwa kabisa ya kufahamisha umma wa Tanzania nini ambacho kinawajibika, na hasa kuisaidia serikali na hasa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba anaweza kuwasiliana na wananchi kwa upeo ulio mzuri zaidi. Pia Katibu Mkuu Wizara ya Habari na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kuunganisha maafisa habari, jambo ambalo linasaidia kuchochea utendaji kazi wa maafisa habari katika sehemu zao za kazi. Halikadhalika, idara ya habari maelezo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, hiyo ndio inayofanya kazi ya uratibu wa vitengo vyote vya mawasiliano serikalini. Kwa hivyo maafisa habari hawa wote wanaratibiwa na idara ya habari maelezo, na tumekuwa na utaratibu wa kupima kazi zetu, kupeana majukumu. Tunapokuwa na majukumu ya kitaifa, tunapokuwa na majukumu ya kikanda, ya kisekta, idara ya habari maelezo inaratibu ziara za viongozi na matukio mengine mengi ya kitaifa, lakini kwa sehemu kubwa wanaotumika ni hawa maafisa habari. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, bila kuweka maneno mengi, mwisho naomba ni kuhakikishia kwamba maafisa habari wako tayari kufanya kazi. GMTV, Dar es Salaam.